Kipenzi cha barafu ulikuwa umeniita? Ah. Unatoka tu pole pole kama panya nenda. Simjua mtu akiwa kwake si lazima aseme natoka, nisitoki, narudi, nalala. Unajua tuko wawili hapo ukitoka unaniacha peke yangu. Unajua role of a man. Role of a man. Sasa nakwambia hivi, si ukienda hivyo upite huko kwa ule mama wetu wa chama, unipelekee hii. Yani mimi kweli Miheso na experience niko nayo ya maisha. Niko na hata madegree za vitu mingi kama kuchimba kaburi, kuimba kwa matanga, kusimamia watu ambao walipotelea ngambo. Niende kwa chama kweli nikae na hii long yangu ati nimekaa nimekuja ku represent pipi. Kweli? Mimi niingie kwa wanawake nianze kutoa. Hakuna chama leo leo tu discuss, ni pesa tu watu wanatoa, alafu uniandikie na unisainie. Siku ya kukutana ni Saturday siku ya chai. Hata kama ni kutoa pesa na kusign. Kweli yani akili zangu timamu nikiwa nazo. Ebru ngata yangu pato ni safi haijakuzwa na kitu yote. Mimi niende nikae kwa wamama kweli. Wanaweka chai mimi naweka maragwe. Wakiweka mchele mimi kweli nimekata na represent pipi. Wani watu wataniona niko aje? Niko akili bunguani ama akili ndio imepungua kwa kwani? Shida iko wapi Miheso? Mwanaume niende nipate wamama wamekaa na maleso zao wanakula manyama wanapika stories za wamama. Mimi niingie. Kwa hivyo si shida ni leso. Acha nikuletee leso. Acha mchezo bwana, uniletee leso vitu gani? Acha ngam. Si ndio ufiti ni basi kama shida yako ni leso. Acha kuniunderrate bwana. Unaniunderrate. Unajua pesa ya chama vile inakusaidia. For granted. Unanichukulia granted bwana. Ama kuna mwanamke huko wa chama mwenye utaki ya kuone. Umewaambia una mtu sasa vitu maanza kurukia. Umewaambia una mtu kubadilisha mata. Unasongesha kwa mata unarudisha kwa mata. Na sasa ni pesa tu ya chama unapeleka Miheso. Fanya hivi leta hiyo pesa. Leta. Ah, leta hiyo pesa. Haina shida, leta hiyo pesa. Sio mama unataka nikupeleke kwa chama. Kwa mama wa chama. Eh, haina shida. Hii pesa nakupelekea kwa chama. Eh. Alafu utaniandikia jina. Kwa jina. Kwa mipango yote yako yote saito wa chama. Anza kuweka building story. Nyumba ya kifahari. Unaona hizo ngome nilipeleka kwenye umejua nilipeti. Nilipeti. Sasa nataka niende nipeti. Nipeti nishinde mapesa. Sasa kitu inafaa ifikirie kwa kichwa chako. Toa chama. Acha niende nipeti. Alafu ungoja si ungeenda kwanza unifikishie chama alafu ndio utaenda ubeti. Naenda wapi? Hiyo kubeti tunaongelea pesa yangu ama unaenda ubeti unipelekee chama ndio uende ubeti na pesa yako. Nikupelekee chama. Nimekuambia utoe chama kwa mipango yako. Sasa toa chama. Hiyo pesa ni yako Miheso. Nimeamka kupiga simu hapo nasikia nakopa pesa ya kulipa chama naona anaanza kuniambia mambo ya kubet. Nashinda hapa nikikuomba nikuomba ni kama naomba Mungu nisaidie pesa niende nipet. Nisaidie pesa niende nipet. Mpaka nakuomba lamba hapa hivi tunachafua limi na chumvi alafu unaniambia hapa sasa nipeleke hiyo pesa kwa chama. Napeleka pesa kwa chama ya kupet. Naenda kupet. Nafuata sisi tuendeshe magari kama watu wengine. Miheso usinikoroge. Miheso usinikoroge akili. Aende ubet na hiyo pesa na ujue penye utalala. Nikuone hapa kwangu. Acha nipigiwe simu jafikisha hizo pesa. Utajua penye utaenda.